madhara, wanazuoni wanapozungumzia madhara katika mlango huu wa aklu at-tayyibat, aklu al-halal at-tayyib, wanazuoni wanapozungumzia madhara katika fiqhi na katika tafsiri kadhalika, wanakusudia madhara yanayodhuru masala mawili, yanayodhuru mwili au yanayodhuru akili au zote mbili. Na haya maneno utayapata katika tafsiri ya Ibn Kathir ya aya hii tunayoisoma, kwamba kila kitu ni halal, ni mubah, isipokuwa kitu kilicho na madhara kinachodhuru mwili au akili. Kwa hivyo mimea yote ni mubah, isipokuwa mmea wowote ambao utamdhuru mwanadamu akili au utamletea mwanadamu ulevi. Ule mmea ulio na madhara ni kama mmea gani? Miraa. Mbona si wasikii mkisema miraa? Gati, alisema gati. Oh, okay. Haya, gati. Mmea wa hii miraa na ndugu zake, mulhaqatuha au akhawatuha. Akhawatu miraa ni mongoka na nyinginezo. Hizi akhawatuha. Kuluha muharrama. Leshi. Limadha ikhwan? Dar. Dawla nyingi, chungu nzima duniani, wamekaa wakalikagua, wakakagua miraa, wakafanya utafiti, wakagundua wazi wazi kwamba miraa imejaa madhara ndani yake. Madhara ya meno, madhara ya mdomo, ya ulimi. Hiyo ni, hapo ni kwenye mdomo peke yake, ujaingia kwenye mwili. Kisha sasa uingie kwenye mapafu, kwenye nini, kwenye tumbo, kwenye maini, kwenye kadhalika, kwenye hii, na mafigo na mengineo. Madhara ya kila aina. Kisha uje katika siha ya mwanadamu. Wanavyosema wataalamu ni kwamba inapoteza paka nguvu ya uume, mwanadamu kuwa mwanamume kamili, inapoteza usingizi, mambo mengi. Nimeambiwa kwamba ni watafiti wetu tu wa Kenya pale Cambridge ndio waliofanya utafiti wa miraa, wakaona kwamba hayana madhara. Allahu musta'an. Lakini ad-dawl kulluha, jirani zetu hawa Tanzania hapa, mamnua, madhara mengi sana. Naam. Wagairaha min ad-dawl, hata zile dola ambazo zamani walikuwa wanaruhusu kama Uingereza, walikuwa wanaruhusu miraa, lakini baadaye wakaambiwa hebu fanyeni utafiti tena na kuhusu hii miraa. Wakafanya utafiti, wakaona kweli miraa imejaa madhara mbalimbali, wakapitisha moja kwa moja sasa kwamba kweli miraa hii sio mimea iliyo na faida kwa mwanadamu. Kwa hivyo ina madhara akliyan, ina madhara badaniyan, ina madhara miraa ijtimaiyan, inapaka social problems miraa. Walaji miraa ndio watu mara nyingi ambao nyumba zao zilizo na shida. Maana wewe wataraji nini mtu ameingia nyumbani, ameingia na steam, akitoka toka na steam? Kaifa hadhi maisha? Maisha magumu. Mke anapata shida, saa zote ni maasira, kutukanwa, kupigwa. Maana si yeye, ni ile miraa ina. Na mara nyingi miraa athari yake, athari ya miraa mara nyingi ni asubuhi. Na msiniulize mimi najuaje. Na hususan mwezi wa Ramadhani, katika watu wanaopata shida sana mwezi wa Ramadhani ni watu wa miraa. Kadhalika uraibu wa aina nyingine yote, sio miraa peke yake, hata sigara na kadhalika. Sigara nayo ni tumbaku, ni mmea. Kulluha muharrama sababu ya madhara na kwa sababu ya sukari, ulevi ulioko ndani yake. Na ulevi si lazima ulewe, useme mbona mimi nala miraa lakini mbona silewi hivi. Ah, kulewa maana yake hapa ni taghdhiyatu al-aql. Al-khamru summiyat khamran li'annaha tukhammir madha al-aql, takhmuru al-aql, tembo linafinika akili. Na kitu chochote kwa hivyo kinachofinika akili, wewe ukawa huna akili yako timamu, ukawa kwamba akili yako imetulia, ukaweza kufikiria vizuri, hilo ni tembo. Si lazima liwe ni mvinyo au pombe. Kul ma khamara al-aql fahuwa khamr. Na madhara makubwa makubwa zaidi ambayo Waislamu si aghlabu kufikiria madhara yake, ni madhara iktisadiyan. Hakuna pahali miraa haina madhara. Madhara sihia, madhara ijtimaia, na madhara iktisadia. Madhara iktisadi, ikhwan. Leo lau Waislamu zile pesa wanazozitupa, wanazozichoma katika miraa, sio kuziweka, wanazichoma katika miraa, zile pesa zile Waislamu, lau kama wangalikuwa wanaziweka, waseme hizi pesa tuzitie jamani katika wakfu za Waislamu hapa Kenya, subhanallah, sijui tungekuwa tuko wapi. Maana hizo ni miliarat, ni billions za pesa kila mwaka zingalikuwa zinawekwa na Waislamu hizi pesa,
zile anazozitia kwenye miraa, maana zimezidi zile, haziteni kwenye wakfu, zikae wakfu hizi zije zisaidie Waislamu, maskini wasioweza kusoma, maskini wasioweza kujitibu, maskini ambao hawezi kujisimamia kimaisha, na wajane na mayatima na wengineo na wengineo, wangelikuwa Waislamu leo. Subhanallah, wallahi ma kunna linahtaj dirhaman wahidan min ayi makan. Wangelikuwa Waislamu hawasubiri dirham moja wala rial kutoka wapi, wala shilingi kutoka wapi, wala dola kutoka wapi. Wangelikuwa Waislamu wanajitosheleza wenyewe kwa wenyewe. Lakin hadha tabdhir almuqit ndio ambayo inamaliza hali za Waislamu. Hii ni tabdhir, hata sio israf. Kuna tofauti baina israf na tabdhir, ikhwan. Israf huwa infaqu ma yanbaghi ziyadatan ala ma yanbaghi. Hiyo ndio israf. Kutoa kile kinachofaa zaidi ya vile kinachofaa. Nyumbani unapika chakula, wali, yani mchele na kadhalika na kitoweo. Ukipika zaidi ya vile size yenu mnayokula nyumbani, kilichobakia mkakitupa, ndio inaitwa israf, kwa sababu umetoa pesa katika chakula ambacho mnakula lakini kimezidi, au mkapika vyakula vingi vingine vikazidi vikawa israf. Hadha wal israf. At-tabdhir huwa al-infaq fi ma la yanbaghi, baya zaidi. Hiyo unatoa pesa katika kitu ambacho hakifai kukitolea pesa, hiyo ndio inaitwa tabdhir. Muelewe tofauti baina israf na tabdhir. Wa tabdhir ماذا قال عنه سبحانه ان المبذرين كانوا اخوان من اخوان شياطين وكان الشيطان لربه كفورا. هذا هو تبذير اخوان. اذا هاي ni madhara makubwa ya qat, na unashangaa wakati mwingine unapata bado watu wameshikilia kwambia oh hii kadhalika, na wanatafuta kila aina ya shubha.